Matura maige kaunti-ini ya Baringo ni mamwe mahutetio ni hathara ya muyuro uria utigite misii mingi thereretio na gutiga magana ma famiri magietha muigitio mathukuru-ini thutha wa rwi rwa Pakera kuihura na kunangika. Ata sina namna ya kufungua shule kabisa sababu hakuna kila kitu. Ma uniform imeenda, vitabu imeenda na hata nyumba pia hakuna. Sasa tutafunguaje shule na sisi tuko mahali ingine? Shida ya kwanza ni kupata makazi ya wananchi ambao wamefurushwa na maji. Kwa sababu kwa wakati huu kambi 11 zimetengenezwa na kambi sana sana ni mashule. Sasa haitawezekana wanafunzi warudi shule hizo kama wale walioadhirika wanaishi pale. Uduyu wikiritio kuderu munene madhukuruini kuona kulina gikundi kingi kia aria mahurite kambi madhukuruini mangi na makiria ma muthingi makiurira tharikiro cia ICA mahiu. Suluhu ni kuwasaidia wananchi waendelee kuishi vile walikuwa naishi na kufungua mashule vile zilikuwa nafunguliwa. Sababu lazima watoto waendelee na shule Jumatatu. Tuko na karibu kambi 11 ambayo iko na wananchi katika mashule. Kwa hivyo tuko na mpango sasa ya kuweza kuwapeleka maeneo mbadala kwa makanisa na maeneo mengine ili tuweze kutayarisha mashule inapo endelea. Sia nanyi gekuma kuri family stanyiheire 300 iria cioriire itoraini ria Saimosoi sia ya kuremwo ni kuhingura thukuru kuona thukuru iria mathomagira iria itarini ria mathukuru matanyiheire 20 maria mahingirwo kumana na thariko sia ICA mahiu uduria waya kuhatiriria makiria mihango ya gucokereria kwa mathomo. Honge cia ũgitĩri cithiĩte na mbere kũhinyĩrĩria aikari macoke mĩciĩ-inĩ yao cikĩranĩra nĩ cigacĩrithĩtie ũgitĩri. We have encouraged them to go back to their farms because now it is no longer insecure. It is secure. And we expect them back there so that the children can be able to go back to school. Serikali ya county itaweza kualimia mashamba na kuwapatia mbegu na aina mbalimbali ili waanzishe maisha yao. Kasoro tu ni kwamba hatuwezi kupatia wa mifugo, lakini tukishirikiana na serikali kuu na wafadhili tutaweza kuhakikisha kwamba wananchi pia wanaweza kuanzisha maisha yao upya. Thirikali iranireire thukuru ikahingurwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte ona gũtuĩka kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura makĩria ma arutwo 600 maya kũremwo nĩ gũcoka cukuru o rĩo. Ngĩribo Tera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Mũigana.